إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين أما بعد فصلوات الله ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحم إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما نسأل الله الفوز العظيم في الدنيا والآخرة آمين آمين واتكوف إسلام نكوسيني كما ننابي وسي نفسي أنجو كتك سؤال زيما na kumuogopa muumba wetu kwa kutekeleza amri zake na kuacha makatazo ambayo ametukataza ili tupate kufanikiwa katika maisha haya ya dunia na maisha ya baadaye maisha ya akhera. Ibadallah, enyi waja wa Allah, fahadhihi al-umma, hakika ya umma huu ambao naishi mimi na wewe, tufahamu al-ummatul marhuma, ni umma ambao umerehemewa. Allah subhanahu wa ta'ala kaujalia umma huu, ni umma ambao umerehemewa. Al-ummatul shahidatu ala al-umam, ni umma ambao utaukalia ushahidi nyumati zilizopita. Lakini hiya aqsaru umami a'mara, ni umma ambao una maisha mafupi kabisa, umri wake ni mfupi kabisa ukilinganisha na umri ambao watu wa zama zilizopita wamepewa, kwa sababu nyumati zilizopewa zilikuwa na umri mrefu kabisa, miaka 200, 400, 500 mpaka miaka 1000 watu wanaishi. Lakini umma huu Mtume sallallahu alayhi wasallam anauzungumzia, anasema a'maru ummati, umri wa ummati wangu ma baina 60 wa 70, ni baina ya 60 na 70. Mtu kaishi sana basi ni miaka 60 mpaka 70. Wa qalilun man yujawiz, nani wachache sana wanaopindukia 70 wakafika 100, 102, 105, ni wachache sana. Lakini umri wa umma huu ni mfupi sana kabisa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kajalia katika umma huu mambo ambayo ni hasa kwa umma huu. Nyumati nyingine hawakupewa mambo hayo, mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kayafadhilisha
kwa kuiapa ujira mkubwa kabisa. Ndugu zangu Waislamu, mpaka huu umri mfupi ambao umepewa umma huu, la tusawiha fi barakatiha, hauwi sawa na nyumati zilizopita. Hata kama walipewa umri mrefu, lakini si sawa sawa umri wa umma huu kutokana na baraka zake, kwamba umri mfupi lakini baraka ni nyingi kabisa. Wal a'malu salihatu fiha, na matendo mema ndani ya umri huu mfupi basi hawendi sawa na umri mrefu ambao walipewa wenzetu waliopita kabla yetu. Ndugu zangu Islam, kutokana na hali hiyo kwamba sisi ni ummati Muhammad, umri wetu ni mfupi kabisa, basi kuna mambo ndugu zangu Islam tunatakiwa tuyafanye kabla anamuta, kabla ya kufa. Hemu haya mambo tuyafanye ili Allah subhanahu wa ta'ala atutilie baraka katika umri wetu huu. Ndugu zangu Islam, Allah subhanahu wa ta'ala kajalie mambo makubwa kabisa ambayo yana ujira mkubwa kabisa, lakini mambo ambayo ukiangalia ni mafupi au ni madogo kabisa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kayaekea thawabu kubwa kabisa, thawabu ambazo au mambo ambayo mje hawezi kuyaangalia. Fa mathalan wahid yasiru fi at-tariq, kwa maana mtu lao akapita tu katika njia akakuta kitu ambacho kinawaudhi watu, hichi kitu akatia imani kwamba kinawaudhi watu njiani, mfano akakuta miba, akakuta jiwe au vigae vipo njiani na mfano hayo, vitu ambavyo yuudhihi nas, watu vinawaudhi. Si yeye anawafanyia maudhi watu, hapana, bali yeye anatafuta vitu vinavyowaudhi watu aviondoe. Kwa hiyo akapita katika njia akakuta jiwe, anajua jiwe hili kwamba hapa litakuja kumuudhi Muislamu, au miba hii iliyopo itamuudhi Muislamu, yeye akayaondoa kwa kutaka ujira wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa nia nzuri kabisa. Fanhana, akainama mtu huyu ili aliondoe jiwe hili au jambo hili ambalo linamuudhi au litawaudhi watu. Ndugu yangu Muislamu, fala yarfa'u dhahrahu hatta yaghfira Allahu lahu, mtu huyu jambo hili la kuondoa jambo ambalo litawaudhi watu katika njia au pengine popote, basi hanyanyui mgongo wake mpaka Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe makosa yake. Jambo dogo tu la kuondoa kitu njiani ili Waislamu wenzako wasiudhike, kama alivyotupa habari Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatupa kisa cha mtu ambaye alipita katika njia akakuta tawi ambalo lina miba, akasema tawi hili litawaudhi watu, akaenda akaliondoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakunyanyua mgongo wake ukakaa sawa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemsamehe makosa yake. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu huyu kwa sababu hii ya kuondoa maudhi, jambo ambalo litawaudhi Waislamu, fil janna, yeye yuko peponi. Jambo dogo tu ambalo Waislamu hawatilii muhimu. Anaweza kapita mtu njiani akakuta gubi, akakuta chochote, asijali lolote, lakini ni jambo dogo kabisa, lakini ujira wake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mkubwa kabisa. Ndugu zangu Waislamu, fa alaina an najtahida fi mal'i al-awqati bima yanfa, juu yetu ni kujitahidi kujaza huu wakati ambao Allah subhanahu wa ta'ala, umri aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala, katika kile ambacho kinaleta manufaa.
Na tujitahidi sana kutafuta lile zuri kabisa na kubwa kabisa ambalo lina faida. Ndugu yangu Muislamu, tuangalie suala jingine, al-istighfar, kutaka msamaha. Allah subhanahu wa ta'ala kajalia katika umma huu, kaupambanua baina ya umma zilizopita, kwamba Muislamu mahma adhnaba wastaghfara ghafara Allahu lahu. Mwanadamu vyovyote atakavyomwasi Allah, atakavyofanya madhambi, lakini akataka msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala humsamehe makosa yake. Madama yuhakiku shuruta taubati, madamu mtu huyu anazileta zile sharti za toba na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi anasamehewa makosa yake. Ndugu zangu Waislamu, wasia wal istighfar tatafadalu jiddan, nasira za kuleta istighfar zinatofautiana ubora wake, kwamba nyingine ni ubora zaidi. Ni kusema hivi, fahasan, vizuri ukasema astaghfirullah, lakini a'la min dhalik, uzuri zaidi kuliko hiyo ni kusema astaghfirullah al-azim. Lakini vile vile kuna bora kuliko hilo ni kusema astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa hu al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. Mtume sallallahu alayhi wasallam bihadhihi siga, kwa siga hii mtu ambaye anaileta kwa kuleta kwa kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anasema tughfaru dhunub walau kanat mithlu zabadil bahr. Mtu huyo anasamehewa makosa yake hata kama makosa haya yana wingi wa bahari, mapovu ya bahari. Kwa siga hii astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, mtu akawa haya maneno anayaleta kwa kutaka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anasamehewa makosa yake. Lakini ndugu zangu Waislamu, vile vile katika siga ya istighfar kuna sayyidul istighfar, bwana wa istighfar, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelezea kwamba yoyote atakayesema atakayeleta dua hii sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema atakayesema maneno haya asubuhi na akafa mtu yule siku hile, basi dakhala aljanna, anaingia peponi. Na maneno haya atakayesema mtu wakati wa jioni na akafa wakati hule au wakati wa usiku kabla ya kufika asubuhi, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu huyu ataingia peponi. Ndugu zangu Waislamu, umurun adhima, mambo makubwa kabisa, lakini wahiya yasiratun, ni mepesi kabisa kwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala kama wepesishia. Ndugu zangu Waislamu, falnamla al-a'mara bima yanfa'una amama rabbina, hemu huu umri wetu mfupi tujaze katika yale mambo ambayo yatatupa manufaa sisi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lam, nafahamu ndugu yangu Muislamu, anna Allah lam yakhluquna liyu'adhibana, Allah subhanahu wa ta'ala hajatuumba sisi ili atutie adabu, hajatuumba sisi Allah ili atuadhibu. Hapana, haya si malengo ya kumuumba mwanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala hajamuumba mwanadamu kwa hiyo. Allahu khalaqana lina'budahu, Allah subhanahu wa ta'ala katuumba sisi kwa ajili kwamba tumwabudu yeye, na yeye ndiye anayetoa thawabu. Ndugu zangu Waislamu, la nubayya min alwaqt, tusipoteze wakati, tusipoteze wakati. Muda wowote ambao unampita mwanadamu,
basi huwa una cheo kikubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dakika moja inayokupita bila ya kuifanyia kazi katika lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala analiridhia, fahamu kwamba hilo ni a'zamu mina dunia wa mafiha, ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani ya dunia. Kwa ndugu yangu Muislamu, tusipoteze muda. Tasbihatu wahida, tasbih moja tu, kusema subhanallah moja tu, tuktabu fi sahifati hasanatik, itaandikwa katika sahifa ya mema yako, daftari la mema yako. Subhanallah linaandikwa. Wallahi neno hili moja tu, khairum minad dunya wa ma fiha, ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani ya dunia. Ndugu zangu Waislamu, huu umri wetu, hemu tujaze mambo ambayo yatatusaidia siku ya kiyama. Falnakun ruhama, hemu tuwe ni wenye huruma kabla ya kufika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anataka waja wake wahurumiane, kila mmoja muhurumie mwenzake, mpaka anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ar-Rahman, huyo ambaye ana huruma, anawahurumia waja wake, yarhamu, anawahurumia Ar-Rahimun, wenye kuhurumia watu. Ukimhurumia ndugu yako Muislamu, na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama atakuhurumia, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anaamiliana na mwanadamu vile anavyoamiliana na watu wengine. Utakavyoamiliana na Waislamu wenzako ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala na yeye ataamiliana na wewe hivyo hivyo. Tuwe wasamehevu ndugu yangu Muislamu, waja hawakosi kukosana. Hemu watu wasameheane kwa yanayotokea hapa na pale. Ndugu yako Muislamu kakupiga, msamehe. Kakutukana, msamehe. Allah subhanahu wa ta'ala ameandaa pepo, pepo kubwa kabisa, upana wake ni baina ya mbingu na ardhi, kaiandaa kwa waja wake wenye kusamehe watu. Hemu na wewe msamehe ndugu yako Muislamu, ili ukifika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa vile ulimsamehe ndugu yako Muislamu, na yeye akusamehe, na lile ambalo ameliandaa pepo akuingize katika pepo hile kwa kumpa msamaha ndugu yako Muislamu aliyekukosea. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullah li wa lakum. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. دوزان وسلام نكوسين كما ننافي وسيا نفسيان كتك سؤال زيما لكتكليزا يالي ما أمريشو يا الله نكوجي وكمبالي نيالي ما كتازو عليو تكتاز الله سبحانه وتعالى إلي تباتي كفانيكيوا katika maisha haya tunaoishi duniani, maisha mafupi tu haya, na maisha ya baadaye ambayo ni maisha ya milele. Mtu hatofanikiwa siku ya kiyama isipokuwa atakapojitahidi katika taa katika huu ulimwengu wa dunia. Ndugu zangu Waislamu, la tudayyi'u a'marakum, usipoteze umri wenu. Umri wetu ni mfupi ndugu zangu Waislamu, hiya anfas. Umri ndugu yangu Muislamu ni ghali sana kabisa, ni kitu chenye thamani kubwa kabisa kuliko unavyofikiria wewe mwenyewe, ni kitu cha juu kabisa kuliko vile tunavyovitafuta katika huu ulimwengu wa dunia. Ndugu zangu Waislamu, muda mdogo ambao unapita kwako wewe, basi tufahamu kwamba muda huo unakukurubisha wewe katika kaburi lako. Kila dakika ikipita, basi fahamu kwamba unaelekea katika kaburi, unalikurubia kaburi lako, na muda wowote unaopita, lan ta'uda, wallahi hauturudi. Muda unaopita hauturudi. Alaina an naltafita wa an nattaqi Allah rabbal alamin, juu yetu ni kugeuka na kuangalia tunakokwenda na tunakurudi, na kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nashu min ghaflatina, na tuamke kutokana na ghafla yetu,
tumekuwa katika ghafla kubwa kabisa, hebu tuamkeni sasa. Falbabu maftuhun, mlango uko wazi. Allah subhanahu wa ta'ala anataka sawaja wake rudi kwake, mlango uko wazi. Madama hunaka nafasun yataraddadu, madam nafsi pumzi bado zinapiga zinakwenda na kurudi, basi mlango uko wazi. Ndugu yangu Muislamu, rudi almadhalim ila ahliha, rudisha dhulma za watu kwa watu wake. Uliyemwibia mrejeshe, uliyempiga ukamwombe msamaha, uliyemwazima kitu hujamrejeshea, mpe mwenyewe. Wattaqillaha fil muslimin, na kila mmoja amuogope Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na Uislamu na heshima zao. Mtu agope sana, amuogope sana mu Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na Muislamu. Fa innal hisaba yawm alqiyamati la bi dirhamin wala bi dinari, kwa sababu hesabu siku ya kiyama haiendi kuangaliwa kwa dirham na dinar. Labda ulikuwa unadhania labda utatoa pesa mamilioni utoe rushwa siku ya kiyama. Hapana ndugu yangu Muislamu, wa inna ma bil hasanati wasayiat, hesabu siku ya kiyama itaangaliwa kuhusiana na mema na maovu. Hii ndio hesabu ya siku ya kiyama. Kwa hiyo itaangaliwa mema yako, ulimdhulumu ndugu yako Muislamu, naam mema yako atachukuliwa atapoa yeye. Huna mema, maovu yake atachukuliwa kwa wewe. Hii ndio siku ya kiyama itakapokuwa, hakuna kutoa rushwa. Kwa hiyo tuiogope hii siku ndugu zangu Waislamu, wallahi huwa amru makhufun jida, jambo la siku ya kiyama ni jambo lenye kutisha sana, lenye kuogopesha sana kabisa. Fa innal aba yawm alqiyamati yabkhalu ala waladihi bil hasana, hebu angalia baba mzazi aliyemzaa mtoto wake atamnyima mwanawe wema mmoja. Mtoto anataka wema kwa baba yake, baba anataka wema mmoja tu niokoke, baba anamnyima mwanawe, hampi, hana nafasi. Wal ibnu yawm alqiyama yabkhalu ala abihi wa ummihi bil hasana, na mtoto vile vile atamnyima baba yake na mama yake aliyemzaa akamlea. Miezi tisa yuko tumboni, miaka miwili anamnyonyesha, anamlea mpaka kawa mkubwa. Leo mama anataka wema mmoja siku ya kiyama kwa mtoto wake, atamnyima wema mmoja hatompa. Kama anavyotupa habari Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, alwalidu yatba'u waladahu, siku ya kiyama mzazi atamfuata mtoto wake. Fayaqulu, atasema, ay walid walad, ay walidin kuntu lak, nilikuwa mzazi gani kwako wewe mwanangu, duniani nilikuwa vipi mimi kwako. Fayaqulu alwalad kunta khaira abin, mtoto atasema ulikuwa baba mzuri, mashaallah ulinilea vizuri ukanisomesha mashaallah. Fayaqul, baba atasema, a'tini alyawma hasana, basi leo nipe wema mmoja, mmoja tu mimi unanitosha mwanangu. Fayaqulu la, atamwambia hapana. Hali ni nzito ndugu zangu Waislamu. Yafirru almar'u min akhihi, mtu atamkimbia kaka yake, pengine wamezaliwa pacha sasa, kaka yake atamkimbia, wa ummihi wa abihi, na mama yake na baba yake, wa sahibatihi wa banihi, na mke wake aliyetoa gharama zote kabisa, lakini siku ya kiyama atamkimbia, na watoto wake aliyokuwa akijifaharisha, ana watoto wengi mashaallah, atawakimbia wote. Likulli mri'in yawma idhin sha'nun yughni, kila mtu siku ya kiyama ana jambo limemshughulisha. Leo Allah atakasirika, itakuwaje hali yangu? Hii ndio hali ya siku ya kiyama ndugu zangu Waislamu, ni siku ambayo inatisha kabisa. Falbabu maftuhun, mlango uko wazi ndugu zangu Waislamu. Anayetaka kurudi kwa Mola wake, falyarji, na arudi, na atake msamaha. Ndugu yangu Muislamu, fa anta hauna al-yawm, wewe bado uko ulimwenguni, bado pumzi zipo, i'mal, fanya kazi, fanya matendo mazuri.
Usije ukafikiria siku ya kiyama labda una rafiki yako, una ndugu yako, una baba yako atakusaidia wema. I'mal anta al-yawm, fanya leo wewe mwenyewe. La tudayi' al-waqta wala umrak, usipoteze wakati wala umri wako. Ittaqillaha fi umrika ya akhi, muogope Allah subhanahu wa ta'ala katika umri wako. Wattaqillaha fi akhiratik, na muogope Allah subhanahu wa ta'ala katika akhira yako. Fahamu kwamba iko siku tarejesho kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kitu gani umejiandaa, matendo gani uliyoyaandaa ya kukutana na Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aminna fi qaryatina, Allahumma aminna fi qaryatina, Allahumma aminna fi qaryatina wa fi qura almuslimina amatan ya dhal jalal wal ikram. Allahumma aminna fi zinjibarina, Allahumma aminna fi zinjibarina, Allahumma aminna fi zinjibarina wa sallimna bi salamatika ya dhal jalal wal ikram. Allahumma qina wasrif 'anna sharra ma qadayta lana, اللهم قنا واصرف عنا شر ما قضيت لنا, اللهم قنا واصرف عنا